unatazama Anisa TV. Vipi leo Ramadhani 24, somo inakupeleka vipi? Alhamdulillah, somo yanipeleka vizuri. Na ndugu zangu waislamu pia alhamdulillah, somo yanipeleka vizuri. Tuwashukuru vile vile kwa kupata iftari. Alhamdulillah, Allah wajazi kila la kheri. Na Allah pia tukubalie somo yetu makbul na tumalize somo salama. Naam, katika pita pita zetu tumeona kidogo huku baadhi ya sehemu ama ni kwamba idadi ya waislamu sehemu hii ni kidogo ama yenyewe kweli kidogo kuna mtihani katika sehemu hii waislamu kidogo ni kidogo kwa sababu tumezingirwa kidogo na makanisa wa Kristo ndio ni wengi waislamu ni hafifu kidogo lakini alhamdulillah tunashukuru kwa wale ambao kwamba tuko nao katika ibada. Naam. Vipi nyumbani mnatumia bidhaa za Mombasa Mizmilas? Tuja nafasi. Basi Mombasa Mizmilas ni watengenezaji wa unga wa sima taifa. Nafahamu kwamba ama ni matarajio yangu kwamba unga wa taifa ushauona. Na basi unga wa taifa unatengenezwa na kampuni ya Mombasa Mizmilas ambao pia ndo mojawapo wafadhili wa mapochopocho ambao tumeweza kuja nao. Kwa hivyo langu la msingi ni kukujuza tu kwamba utakwenda pale dukani utaambiwa kupe unga wa taifa, kuna ngano ya taifa, sima taifa, kuna unga pia wa self raising ambao unatumika katika mapishi ya kama vile keki, donuts, na pia kuna unga wa chapati flour ambao unatumika kwa mahususi kwa chapati. Nataka nikupe nusu dakika kuweza kutoa nasaha kwa ndugu wa Islamu ikiwa tuko katika kumi la mwisho. Na mimi nitatoa nasaha ya kwamba ndugu zangu wa Islamu wote wa nchi ni kwamba tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumalize salama, na vile vile kwa lambo kwamba wamefikiwa na tabaru kama hizi pia waombee dua wale ambao kwamba waweza kufanikisha swala hili, na inshallah Allah wajalie kheri na tukubalie somo zetu makubali. Amin, amin, amin. Na Mariam, kama ulivyoweza kusikia, ni Masjid Taqwa maeneo ya Mariakani huku maeneo ya kwa Juni ndiko tuliko kwa hisani ya Mombasa Mizmilas ambao ni watengenezaji wa unga wa sima wa taifa, ngano wa taifa, kuna unga wa self raising flour, vile vile kuna unga wa chapati flour, kuna chenga ya taifa, kuna mafuta safi ya halisi, na bila kusahau samli safi vile vile ya salsa. Mimi sina la ziada kutoka kwangu, nasema nawatakia waislamu wote som makbul wa Ramadhan mubarak. Inshallah kesho pia ni siku maeneo kule Malindi Ramadhani 25 utaweza kujumuika na msikilizaji katika kitengo hichi cha fungua mwadhini kwa hisani ya Mombasa Mizmilas Feeding the Nation. Unatazama Anisa TV.